Habari ya Jumatatu, mtazamaji mpendwa wa Simulizi Media. Furaha kubwa imeweza kutanda kwa ripota huyu maarufu wa Citizen TV baada ya kupendekeza ndoa au kupropose kwa mpenzi wake siku hii ya leo. Jamani, haya basi, ungana nami mpaka mwisho ni kujuze zaidi. Na kama ni mara yako ya kwanza kukama across this wonderful YouTube channel, basi naomba uchukue sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, taarifa ya leo inamhusu multi-talented media personality ambaye pia ni reporter wa Citizen TV kwa jina Willis Raburu. Willis aliamua kupeleka uhusiano wake na mpenzi wake Ivy Namu katika kiwango kingine, na baada ya kupiga goti na kupendekeza ndoa alipokea a big yes kutoka kwake Ivy. Proposal hii ilifanyika kwenye location ambayo walikuwa wameandalia mtoto wao kubwa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini Willis alikuwa na nia ingine kwenye party hiyo, na ndiposa akaweza kuchukua nafasi hiyo kumpropozia Ivy. Taarifa hii kubwa ilifikishwa mtandaoni na radio presenter moja kwa jina Zipi Gidhaiga almaarufu Spicy Efuru, ambaye alihudhuria sherehe hiyo. Kulingana na short video clips ambazo zinasambaa mtandaoni, the 10 over 10 presenter alienda chini kwa goti moja na kuuliza swali hilo, will you marry me, baada ya kufanya sherehe ya mtoto wao wa kiume. Event hiyo ilihudhuriwa na waimbaji Nviri the Storyteller pamoja na Ben Sol, ambao waliimba nyimbo za mapenzi kufanya event hiyo kuwa special zaidi. Inaripotiwa kuwa Willis na Ivy walikutana Hot 96 FM na pia kwenye 10 over 10 fan page. Uhusiano wao ulifika kiwango cha wawili hawa kuwa na mtoto wa kiume kwa jina Monica Mali, na wanatarajia mtoto wa pili kwani Ivy ana ujauzito. Baada ya kudivorce na ex-wife wake Maria Prude mwaka wa 2020, Willis Raburu hatimaye yuko tayari kufunga ndoa tena na mpenzi wake Ivy Namu. Letu ni kumpongeza Willis Raburu na kumtakia kila laheri kwenye safari hii. Basi mpenzi mtazamaji, fika kwenye upande wa comments utueleze maoni yako kuhusu swala hili. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa na uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.